you just give birth to my kid. You give the kid to me. Herman is one day old. Herman needs hours. I just need my kid. That's all. Like, how special do you think you are? Huh? How special, Karen? Karen, how special do you think you are? How? Like, do you mean this is the destination of women? Please. It can't be. Karen. Yes? Be responsive to your husband. Unatakaje na hiyo mibabasi na samani yake? Devil is in it, husband. Siezi kumbali, hata siezi yota nikitanisha na mtu. Nasi, mimi nisha kubali, uu tusha achana. So, haumpena. You don't love him. Yes? Mimi Devil sijua nitasema aje. Kama haumpeni, unasema mimi si mpeni. Just move on with your life. I hate you. I don't love you. Na mambo itakosa. Acha tu move on na maisha yake. Mimi mtoto wangu nitajilelea. Mtoto wa nani? Si ni wangu. Kwa nini wewe umembeba? Si ni mimi nimembeba. Nitolee ni bebe. Si ukuje uchukue. Nitolee. Aya. It's not a big deal. Karen, that's why. Karen, why? I tried my level best, Karen. Karen, I tried my level best. Why do you choose to hurt me? Why? Why, Karen? Why do you choose to heartbreak? Kwa nini, Karen? I didn't hurt you. Karen, why choose to hurt me? Sinikona yo, you don't trust me. Karen, shut up. Why do you choose to hurt me? Why? Kwani nukamua kunicheza? I've been working for you. Mi si kukucheza. Just to see you happy. Sikucheza. Nikuona umeishi maisha poa. Like, why do you just choose to hurt me? Kwani Karen? Karen, why? Mimi sikukucheza. Nimekucheza na nani? He's just my friend. Kim. You are friend with benefits? You are friend in fucking territories? You are friend that you could manage to leave your house? Nimekuacha, nimekudhamini home. Nimekuacha hapo. You be responsible for the home. Unaafadi kutoka kwako, unaenda kwa mwanaume mwingine. Una spend home.